Munika vijana, munika vijana kwanza tu. Yes. Wanasema wanakula upepo. Wanakula mwewe. Ndio hiyo. Sandali chege. Munika hapa, munika hapa. Manager mkubwa. Angalia manager, angalia manager. Angalia manager. Huyu ni manager wa Bani Asila. Msanii number 1 is Central Africa. Munika hapa, munika hapa. Che, munika hapa. Eh? Angalia. Ona pose mwitu. Who is a man? Angalia wasanii wote. Na sasa tunaenda Qatar, sasa tunaenda Dubai penye mwindo wamejia kwa airport. Sasa tunaenda South Africa penye kuna visa Europe mwana. Europe. Europe. Msanii ambaye anapandisha chawa na business class. Tuende kwa kawaida. Mtu mungu mkatia business class mtoto. Kwa mkatia business mkubwa. Unajua uwezi kuweka chawa na mtoto kwa business class. Unaribu pesa kwa nini hivyo babani? Wacha skema. Promising business. Lakini bora usiniabishe. Ah, sasa ukifika unatulia. Unaketi kwa hiyo kiti yako business class. Kule sana usimjie chakula juice ndio hapo. Ah, acha. Kutana Europe mazee, tunazidi kufika na tunazidi kwenda courtesy of Bani Asila mazee. So tunaenda international. Hakuna msanii mwenye ameipeleka watu Europe. Hata Diamond Platinum hajai. Hakuna. Hakuna bro. Europe. Unaenda Europe jamani? Hakuja sema. Yeah. Mwijaku amepeleka doa hapo, Mwijaku anasema amefika mbali. Mwijaku hajaenda popote. Na bado hiyo tumeanza. Bado hujaonesha nyumba msanii. Bado hujaonesha. Ladies and gentlemen, Eric Komodi hapa, president of comedy Africa. Yo, this is Kushman, pedi wa magenge. Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima? Subscribe kwa stories za nini? 254 across all social media platforms. Hapana kuchanganya. Na uende dori, subscribe right now. Pina sahi. Sa wewe pina.